Hey, Dogo Jeti, habari man, mfalme nimemkuta. Ho, bila shaka, we ndo yule mzungu, unahitaji eneo. Ho, we VIP man, mbona unadakia juju, mi nataka nionane na mfalme. Uyo mfalme unayemzungumzia, kasafiri kidogo, atakaa miaka miwili ndo atarudi hapa. Hivi, nyinyi walinzi, mnavuta bange nini, mbona hamna heshima, ni viburi sana nyinyi, vipi kwani, eh? Sasa kama sisi ni viburi, sasa kwa nini hupo kwenye maya yetu? Geuka na uondoke, fanya haraka. Hoo, hivi unanijua mimi wewe, nitakushuti, sogea nipite, nikuonane na mfalme, fuck you wewe. Ah, sasa hapa nishapata majibu. Huyu mzungu natakiwa nimkomeshe, nisimuue. Yaani huyu namdokoa kidogo kidogo paka atagaili hizi habari za eneo. Ngoja sasa, lakini nisimuue, mimi ni jasiri, ngoja nimuonyeshe. Kula unepe huo. Shingo, nakufa kisada. Hey, kunya moyo, nataka nikutume sehemu, nataka ukafanye kazi moja tu. Hey bosi, nitume hiyo kazi, sijawahi shindwa kabisa, kazi yoyote mimi nafanya. Wow, wow, najua una hasira, hujaua muda mrefu sana, lakini hiyo kazi itakuwa ni ndogo na ni nyepesi. Hila, usiue, nataka ukamtese afande mmoja, mpaka pale atapokubali mwenyewe kwa kinywa chake, atakubali kumtoa Govinda gerezani, sawa, usiue. Najua, unanijua, sijawahi feria. Sasa, weji chekeshe hapo, kama mlevi aliona pombe, wewe ni roboti ambaye unaishi, nimekutengeneza kwa hela ndefu sana, yazidi bilioni 23, kwa hiyo nakutegemea sana kwa kazi zangu kama hizi, wakishindwa binadamu wa kawaida, na hili jambo ni kubwa sana, naomba usizembee. Fanya kweli kana nilivyokuambia, usiue. Basi nimepigwa mie. Basi nimepigwa vibaya sana mie. Ati umepigwa? Umepigwa na nani? He? Naona taibu. Nimepigwa na walinzi wa mfalme, tena na uchawi. Zile sio nguvu za kawaida bwana mfalme. We ni nani poti? Na umefuata nini hapa? Usijaribu kunisogerea, nitakutia mwizi mura. Fanya haraka utoke nje. Umechelewa, sikupi hiyo nafasi. Sasa unataka nini poti? Eh, mbona unanitisha mura? Kama unataka kuniua, basi niambie kosa langu. Eh? Niambie poti mura, hata nikifa, nitajirekebisha mbinguni. Eh? Kupona kwako kuna njia mbili. Kufa unajiona, au ukamtoe yule mfungwa kule jela uliyemkamata. Lakini bosi, yule mfungwa amenipatia cheo kikubwa sana mimi hapa. Kati ya cheo na uhai wako, unachagua nini? Koja basi nikuue. Ha, basi poti mura, nitafanya kama unavyotaka. Lakini nakupa siku 4, 4 days, nataka hawe huru. Goodbye. Aise poti mura, leo nimepatikana. Kuja kwanza nyambe kidogo. Se, watu wana wivu. Yaani choo nimepata juzi tu hapa. Sasa mshaanza kuja vizingiti. Aise, tuna kazi ngumu sana sisi afande. Sasa sijui nitafanyaje. Mbona nipo katika wakati mgumu sana mimi aise.